Mina to Joseph Ongaya, sub county police commander wa Kwaibatek. Tuko na uchunguzi ambao tunaendelea kufanya juu ya kesi ya wizi wa mabavu ama robbery with violence ambayo ilifanyika usiku wa manane wa tarehe 3 tarehe 4 kwa usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa. Ni wakati ambapo moja wapo wa wafanyibiashara hapa town Ravine akitembea kuelekea nyumbani aliweza kuzuiliwa na team ya watu ambao walikuwa watu wanne ambao walikuwa kwa pikipiki, walikuwa naendesha pikipiki. Yule mjamaa ambaye aliaga ama huyo victim alikuwa anatembea kando ya barabara akiwa na rafiki yake kuelekea nyumbani baada ya biashara yake ya hiyo siku. Ikawa ghafla pikipiki katokezea ikiwa na watu wanne, mwenye alikuwa anaendesha pamoja na wengine watatu. So wakashuka wakaanza kuwapiga wale ambao walikuwa na huyo deceased na rafiki yake ambao walikuwa anatembea kuelekea nyumbani. So baada ya kupambana, mmoja wapo ambaye ni survivor pale nusurika na alileta report, aliweza kupigana nao na waliweza kupambana wakati wa hii harakati ya kuattack, na akatoka na majeraha, aliponyoka na akatoka na majeraha. Kesho akakuja kuripoti kwa polisi akiwa na majeraha na hakujua mwenzake ameelekea wapi. Kwa bahati nzuri tuliweza kupokea pia habari kutoka kwa wananchi juu ya mwili ambayo ilikuwa imepatikana katika one of our dams kule mahali tunaita FTC. Polisi tulifululiza mpaka huko na tukapata mwili ambaye baadaye ilithibitishwa kuwa mwili wa huyu mfanyibiashara ambaye alikuwa na huyu mwingine ambaye alinusurika. So tumefanya uchunguzi tangu siku hiyo, tumefanya uchunguzi kama maafisa wa polisi, hatuja nyamaza, na kwa wakati huu tumefanikiwa. Nataka kusema tumefanikiwa, tunapoendelea na uchunguzi tuko na washukiwa watatu ambao tumewakamata. Kuna wengine ambao bado wako at large na tunawa trail, tuko karibu kuwapata. Pia tunajulishwa kwamba